You know? Yeah, ni mwambia. Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate. Akasema, akaambiwa, okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyosi. Niko na kinyosi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele. Na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa. Kulikuwa Saturday. Sasa askari wamwambia wacha tuende tuulize. Ah, matusi. Akasema hata pale state house sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani? Huyu ni nani? Nafikiria yeye ni nani? Na sisi ndio tulimweka hapa. Tunaweza hata mtoa. Alikuwa anakuja kukuona. Na alikuwa amenipigia simu nikamwambia kuja saa 6. Akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha tuende. Huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango kufika hapa. Akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari, akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani? Mjumbe wao kwenu. Ndio, na nikaenda nikamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kasi, si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani kunitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message niliyanigia usiku. Kuniita kumbafu. Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza tunauliza tu wabunge wetu wa bonde la ufa, hata kama hamuna heshima kwangu simuachane na mimi tu, si kama niko na shida nipate kwa watu wengine. Mkumbuke mimi nilikuwa hapo, nilipigia nyinyi campaign, hakuna mtu sikufika kwake nikamwombea kura, nikasaidia rais kwa uwezo nilikuwa naye, nikaongea na watu wetu tukamsaidia rais. Hii madharau hii yote ni ya nini eh? Lakini naibu rais umezungumzia wabunge wa eneo la Rift Valley ni kana kwamba wao peke yao ndio wanapiga, lakini kusema ukweli kuna baadhi ya wabunge kutoka eneo la central. Hiyo hapo hiyo ni mambo ya nyumbani. Hawa ni watu ya nyumbani, kwa sababu tunaongelesha sana watu ya bonde la ufa. That is why I was raising that topic. Hawa ni diwadresi jana. Yeah. So sasa mimi so, wale pia wanataka kujua mbona pia nyumbani huko unapigwa vita. Si nimekuambia mwenye kukoroga ni nani? Ni yule msaidizi wa rais. Anachukua. Ndio hana wapanga. Na ndege napeleka huko, napeleka huko na koroga. Naibu wa rais, tamu ya president na yako ikiisha, Wakenya watauliza maswali kwa mambo ambayo mliahidi kutengeneza katika nchi yetu ya Kenya. Utapata kwamba most of the flagship programs mingi ya bottom up mingi ziko kotini. Kisungumzia affordable housing, kisungumzia bill ya SHIF NHIF kwenda Social Health Authority, kuna shida kotini. Kisungumzia university funding model, bado kuna shida. Wewe unazungumzia aje kazi ambayo mmeweza kufanya miaka miwili ambayo imeweza kupita nini? Na ni kwa nini je serikali hamjaweza kuwa na wakili ambaye anaweza kuwa advice vizuri ili kwamba hizi kesi mingi zisikuwe kotini hadi kwamba mwezi fanya kazi mingi kwa sababu kuna kesi mingi. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, saa hii si wabunge wanipatia amani ndio niweze kutatua